wa watu wetu wa Meru. Hamjambo? Hamjambo tena? I have forgotten how to say muga in if mugeni, yes. Mugeni. Asante. Asante. Sa, mimi nina furaha tele kwa sababu nilipokuja huko kwa mazishi ya my friend James Kome, mlinikaribisha kwa shangwe na nikafurahi sana. Na siku hiyo hiyo ndugu yetu Jacob aliniambia waziwazi tena publicly ya kwamba yeye kwa heshima ya ndugu yake yeye atakuja ataungana na sisi kwa ODM, na yeye ndio chairman ya NC ya Mount Kenya region mzima. Lakini leo nimeona nyinyi mmekuja, sio ANC peke yake, mmekuja watu kutoka PNU, kutoka vyama mbalimbali, mmekuja kuungana na sisi. Wengine hawajavuka, lakini hata kama hawajavuka wanaunga mkono, kwa sababu tumesema hata wengine ambao wanataka kuungana na sisi wakuje waungana na sisi hata bila kuvunja vyama vyao, lakini tu waungane na tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa kuwakaribisha hapa katika headquarters ya ODM. Mimi pia ni trustee katika hii party. Kwa hivyo mimi sio mjumbe tu ya East African Community. Hii ni chama yangu na hakuna pali tunaenda, kwa sababu tunajua the vision of this party and where the party is going. Historia ya sisi familia ya Jaramogi na Mount Kenya region, particularly wa Meru, imeanza kitambo in the 30s, wakati my father Jaramogi alikuwa classmate ya the king of Meru, Jackson Angaine. Walikuwa kwa the same class at Alliance High School. Walisoma pamoja and walikuwa marafiki mpaka wakaenda wakarudi ubinguni huko kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo urafiki imeendelea, tumekuwa nazo hata wakati Jaramogi alisimama. Alipata wabunge wawili kutoka Meru, yeye ilikuwa ni Kiraitu Murungi na Gitubu Imanyara. Gitubu Imanyara alikuwa anatoka Imenti Central na Kiraitu Imenti South. Hata bunge ambayo iliyopita tulikuwa na wabunge wawili, Mpuruaburi na Kiringo. Kwa hivyo Wameru hawajakosa hata wakati wengine wote wanaenda kwa nini hiyo moja. Sisi at least something the Merus always think of our family and they give us votes. So for that we are very grateful. But this time round Wameru tunataka nyinyi tuungane pamoja. Tuungane pamoja in large numbers na tuchukue serikali, na tutakuwa na nyinyi, tutakuwa part of the government 100%. So, mimi sina mengi ya kusema, lakini kuwashukuru tena and I wish you a safe journey back home. Hasa ni fursa yangu kuita ndugu yangu